Mwingi sana. Nimekuwa siku fulani nimetulia vizuri pale, nimeenda kwa baba wangu pale mtaani viti. Unajua ni aje? Mimi amenishave poa. Watu wengi wajui mbona kwa nini niliweka dread manze. Kisha akaniambia ni aje? Hebu inama nikumalizie kunyoa hapo nyuma. Unajua? Paka nilidhani kwani? Kwani uko nyuma ndio side gani? Jo mababa jo mbadilishe tabia. Mnaambia mtu ni hapa kwa kisogo, sio uko nyuma tinama. Unajua the being of inama? Wewe.